Ndugu wanahabari, suala la nne na la mwisho linahusu marekebisho ya sekretarieti ya tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Wengi wenu mtakumbuka kwamba wakati CAF ilipokubali kuridhia matokeo ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2010 ilimtaka Dr. Ali Mohamed Shein kusimamia mambo mawili ambayo ni kuhakikisha daftari la wapiga kura linahakikiwa na pia kufanya marekebisho ya secretariat ya ZEC. Dr. Ali Mohamed Shein katika hotuba yake aliyotoa wakati wa kutangazwa wa matokeo ya uchaguzi alikubali kuyafanyia kazi mambo hayo yote mawili ili kuondoa kasoro zilizopo katika utendaji na utekelezaji wa majukumu ya tume hiyo. Hadi hivi sasa tunavyozungumza, mabadiliko hayo hayajafanyika na secretariat hiyo ya ZEC sasa inajiandaa tena kuitumbukiza nchi katika vurugu nyingine za uchaguzi mkuu wa 2015. Hata hizi hatua nilizozitaja hapo juu zinategemewa kufanikishwa kwa kuitumia secretariat hii ambayo ndiyo imekuwa chanzo cha uchafuzi wa uchaguzi zote za mwaka 1995, 2000, 2005 na 2010. Kutokana na hali hiyo, the Civic United Front CAF, chama cha wananchi, kimeona kuna haja ya kueleza haya mbele ya wananchi kupitia kwenu waandishi wa habari. Tukiwa ni sehemu ya serikali ya umoja kitaifa Zanzibar, tumekuwa tukiwasilisha kwa wenzetu mambo hayo, lakini hadi sasa hatujaona hatua za maana na za dhati zenye lengo la kuchukulia hatua. Tunaamini wakati umefika masuala haya yajulikane na wananchi na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla, na pia tunataka hatua zifuatazo zichukuliwe ili kuepusha nchi na vurugu zinazoweza kutokea kwa kukiuka misingi ya katiba na sheria katika uendeshaji wa uchaguzi huru wa haki na wa amani. Kwanza, wapiga kura haramu wote waliopatiwa vitambulisho vya Mzanzibari kinyume na sheria watakiwe kuvisalimisha vitambulisho hivyo na wasiandikishwe katika daftari la wapiga kura. Pili, watu wote wenye haki ya kupatiwa zana ID wapewe vitambulisho vyao kabla ya uandikishaji wa mwisho unaotarajiwa kuanza tarehe 16 Mei ili waweze kutumia haki yao ya kikatiba kujiandikisha na kupiga kura. Tatu, vikosi vya ulinzi na usalama vikiwemo jeshi la wananchi wa Tanzania na idara maalum za SMZ ziache kutumiwa kisiasa na kwenda kinyume na sheria zinazoongoza kazi zao ambazo zinakataza kujiungiza katika masuala ya kisiasa. Nne, waziri wa nchi ofisi ya rais, tawala za mikoa na idara maalum za SMZ awache kuwatumia wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na masheha katika kusajili wapiga kura haramu kwa kuwapatia zana IDs, na wakati huo huo kuwakatalia wapiga kura halali haki ya kusajiliwa na kupatiwa zana IDs. Tano, idara ya usajili wa Wazanzibari iache kutumika kisiasa kwa kusajili watu wasio Wazanzibari, watoto wadogo na watu wanaotoka nje ya majimbo yao kwa lengo tu la kukisaidia Chama cha Mapinduzi. Sita, jeshi la polisi lisikubali kutumiwa kinyume na sheria kuwalinda wapiga kura hao haramu wanapopelekwa kwenda kujiandikisha. Saba, daftari la wapiga kura lifanyiwe uhakiki kwa mfumo wa kielektroniki unaotumia biometric features ili kuwafuta waliosajiliwa zaidi ya mara moja na pia kuwaondoa waliofariki na watoto walio chini ya umri wa miaka 18. Nani, secretariat ya ZEC ifanyiwe marekebisho makubwa ili iwe ni secretariat iliyo huru isiyojegemeza kwenye Chama cha Mapinduzi wala chama cha CUF, iwe neutral kabisa. Tisa, ZEC ikatae kutumiwa na CCM katika suala la ukataji wa mipaka ya majimbo ya uchaguzi.
Ndugu wanahabari, mwisho kabisa, nitumie fursa hii kusema kwamba pamoja matatizo ya uchaguzi mkuu wa 2010 tuliweza kuvuka salama kupitia misingi madhubuti ya maridhiano ambayo tuliyaasisi mimi na rais mstaafu Dr. Amani Abeid Amani Karume. Maridhiano yale yalipaswa kuendelezwa ili tufikie hatua ya kufanya uchaguzi huru, uchaguzi wa haki na wa amani, na pia kujenga misingi madhubuti ya umoja na maelewano katika nchi yetu. Sisi tulifanya wajibu wetu. Ni imani yangu kwamba Rais Jakaya Mrisho Kikwete na Rais Dr. Ali Mohamed Shein nao watafanya wajibu wao ili kuepuka kuturudisha kule tulikotoka. Naamini kwamba Zanzibar na Tanzania zinaweza kufikia mahala pa kufanya uchaguzi ulio huru, uchaguzi wa haki na wa amani, na kuwa mfano katika bara la Afrika. Nakumbushe tu wenzangu kwamba wimbi la mabadiliko linapofikia wakati wake huwa halizuiliki tena. CCM isitarajie kuendelea kubakia madarakani kwa kutumia njia za hadaa, udanganyifu, hujuma, nguvu, ubabe na vitisho. Hii ni nchi yetu sote. Na kama alivyowahi kusema rais mstaafu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, ndugu wanahabari, nawashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Ndugu wanahabari, kabla hatujaingia katika hatua ya pili ya masala, baada ya kusikiliza maelezo rasmi kile ambacho Mheshimiwa Katibu Mkuu alikizungumza katika hotuba yake hii kama ina ahadi iliyotolewa siku ile inatangia katika hali hivi sasa. Mheshimiwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, waheshimiwa makamishna, mheshimiwa rais wa Zanzibar mteule, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, waheshimiwa waangalizi wa uchaguzi, waheshimiwa waalikwa wenzangu, Mheshimiwa mwenyekiti, kwanza sina budi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukaweza kufanya uchaguzi katika nchi yetu kwa salama usalimini. Kwa mara ya kwanza tumeshuhudia uchaguzi wa amani uliokwenda bila ya vitisho, na wagombea kama tulivyoahidi mwanzo tukasema tutafanya kampeni za kiungwana na za kistaarabu. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wagombea wenzangu kumpongeza kwa dhati kabisa Dr. Ali Mohamed Shein kwa kupata ridhaa ya Wazanzibari atuongoze kwa miaka mitano inayokuja. Na hakika kabisa kwamba Dr. Ali Mohamed Shein ana uwezo, ana uzoefu na ana mahaba ya nchi yake na wananchi wake. Kwa sababu hiyo, na hakika
atatoa uongozi wa busara, wa hekima na kuunganisha nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo ya uchaguzi huu yanathibitisha maamuzi yaliyofanywa na Wazanzibari tarehe 31 Julai kwamba ni maamuzi sahihi. Wananchi wa Zanzibar tarehe hiyo waliamua kuanzia sasa tuwe na serikali shirikishi au serikali ya umoja wa kitaifa, kwa kutambua kwamba hakuna chama ambacho peke yake kinaweza kikaiongoza nchi yetu kwa mafanikio. Kwa hivyo tunaingia katika enzi mpya ya serikali ya umoja wa kitaifa, na jukumu la kuiongoza serikali hiyo kwa mara ya kwanza tumempwika Dr. Ali Mohamed Shein. Naomba niseme machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kumpongeza kwa dhati Dr. Shein. Na kwanza nishukuru tume ya uchaguzi kwa kuweza kutuandalia uchaguzi, na ni uchaguzi ambao kwa kiwango kikubwa ulikuwa ni afadhali kuliko chaguzi nyingine zilizopita. Tunawapongezeni kwa hilo, tume ya uchaguzi. Lakini papo hapo niseme kwamba kulikuweko na dosari ambazo zinahitaji kurekebishwa, na mimi na hakika mwenyekiti na makamishna wanafanya kazi zao vizuri, mkurugenzi anafanya kazi vizuri, lakini kuna maafisa ambao ndio wanaleta dosari. Hatuna budi, na namuomba sana rais mteule atapokuwa anafanya kazi zake, suala la kuwa na tume ambayo naaminika ni muhimu, kwa sababu kama hatukuwa waangalifu tunaiweza kuifikisha nchi yetu pabaya, na tume ina jukumu kubwa, kwa sababu wananchi ni lazima wawe na imani na tume. Kama wananchi watakosa imani na tume, itakuwa wana mashaka na kazi yoyote itakayofanywa na tume. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba mwenyekiti, muangalie sana maofisa wenu, maana haiwezekani tume inatangaza kwamba kwa mfano watu warejeshe wale ambao hawakuwahi kuchukua shahada zao za kupigia kura, zipelekwe makao makuu ya tume, baada ya kipindi shahada hizo zinazagaa mitaani, wananchi watakuwa na mashaka. Haiwezekani wena afisa wa uchaguzi ambaye kwa kweli kazi yake ni kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na kutenda haki, lakini afisa huyo huyo anaziharibu karatasi za kura. Haiwezekani bwana afisa ambaye anamtoa kituoni wakala wa mgombea kwa sababu tu kahoji huyu si mwenyewe kwenye shahada hii. Haiwezekani kabisa. Kwa hivyo naomba sana, kasoro hizi ndizo zinazopelekea wananchi wakapungukiwa na amani na imani na tume. Tuzirekebishe kwa maslaha ya nchi yetu. La pili ni muombe rais mteule na wenzake wanaomzunguka, tumemaliza uchaguzi kwa salama usalimini, mimi naamini katangazwa kwa rais wa Zanzibar, lakini ukweli hakuna mshindi, hakuna mshindwa. Walioshinda ni Wazanzibari wote. Kwa hivyo ni muombe mheshimiwa rais mteule ajaribu kuzungumza na mfasi wake ili
baada ya hatua hii pasiwepo na kubezana, inaweza ikachafua hali ya hewa kabisa. Na sisi nadhani madhumuni yetu ni kuunganisha Wazanzibari tuwe kitu kimoja, waache tofauti zao, tuunganishe tuweze kusonga mbele. Baada hayo machache, nimpongeze tena Dr. Ali Mohamed Shein, nimtakie mafanikio makubwa katika kuiongoza nchi yetu. Mwenyezi Mungu atamsaidia inshallah. Amen.